Eh bana, ngoja nijaribu bahati, naweza nikawini hapa. Da watakoma sema. Yes, ongea na mama. Haya mambo mama ya uchungu anaelewa. Utakaa pale, unakuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Yes, ila mheshimiwa akijifungua tayari akirudi na mwachia nafasi yake. Ili iwe rahisi. Na wewe shika mimba, ondoka. Mambo gani bwana? Balance mizani bwana. Ngagao naongea kwa mimi nishike ujauzito bwana. Si tunajadili mambo ya serikali. Ah. Mlikuwa waheshimiwa vipi bwana? Naona leo mmetulia hapa au sio? Ngoja niingie kati. Wadogo. Njoo. Aitwa wewe. Nani dogo tena? Ah, mimi nakufahamu bwana. Wewe si tumekuhesabu kwenu mama yako alitaja watu ambao wanaishi nao pale nyumbani familia. Ungekuwa unajitegemea sawa. Hizi ndevu zisikukonze kijana. Sawa, haina shida, niambie kaka. Sasa umesemaje kwanza? Niambie kaka. Watu ambao asindikuwa wastaafu. Huh? Kwa staff wapi zarau, ndo zarau zenyewe hizo hizo. We una, kama unashinda kutuheshimu sisi, heshimu hata mavazi, kwani uyaoni haya? Hivi mbona mnakuwa vijana wa mbona, anaitwa nani ulisema? Edward Likomi. Ulimwesa anaitwa nani? Edward. Au kijana mbona jina zuri tu hivi, unatoa wapi mporomoko wa adabu namna hiyo wewe? Eti. Pole bro. Mheshimiwa, mheshimiwa nani kipotoshi? Naam. Endelea kuzungumza naye. Mimi naona ananikera, anichefua. Nikifika tu naona kama hivi mtumishi wa serikali anifikie ujue umefika sehemu mbaya. Eh? Okay, umeshindwa kutuheshimu sisi serikali yako. Samani bro. Ah, usiangalie hapa, angalia maisha yako ya mbele. Sisi tunaweza kukupeleka sehemu yote mbaya. Tuna data zako zote hapa. Okay. Haya mavazi acha na haya. Ikishikwambi, si kina taifa zako mundani? Ndio. Sasa kwa nini unashindwa kutuheshimu? Ajui. Ujue nani mheshimiwa kipotoshi, napata uchungu sana. Napata uchungu sana. Anyway, ongea na zungumzana, sitaki hata kumwangalia. Usiniangalie usoni wewe. Niangalie mimi. Focus na mimi. Sawa. Huyu hapa umemwalika. Eh? Sasa sikiliza. Ndio. Achana na wewe. Umemchefua tayari hapa. Ongea na mimi. Sawa. Umeona? Ongea? Ongea na wewe. Usimwangalie, niangalie mimi. Nimekuwa mimi. Nimekwambiaje? Kuangalia wewe. Sasa sikiliza kijana. Ndio. Nataka nikutume. Na kuomba nikutume sehemu. Wewe bwana wewe, wewe mheshimiwa. Mbona unainyongonyesha serikali wewe? Yeah. Hata serikali ya Somalia yenye mtafaruku na raia wadogo haiwezi kusema hata siku moja eti naomba. Unaomba? Wewe kijana, tii sheria bila shuruti. Unataka kumtuma wapi? Kwa yule mwanamke pale. Aisee mimi nitakuchenchia bwana. Sinaga mchezo mimi. Sasa sinaga mchezo, kisha unikaanza kutetemeka taumiza watu mimi wewe. Sikiliza. Na kutuma. Ndio bro. Kwa mamlaka niliyopewa. Ndio. Kwa idhini ya kishikwambi na nguo hizi za serikali. Ndio. Na kombe. Ndio. Na kutuma hapo kwa ni huko. Na mdada anaitwa Aziza. Okay. Sasa nilimhesabu na uhakika anakaa hapo, kasuka nywele nyingine nyeupe nyingine nyeusi. Ndio. Nilipomuuliza kwa nini umesuka, akasema ni mume wake ambaye waligombana naye. Kwa nina uhakika yuko single. Huh? Sasa umejuaje yuko single? Majibu yake ya siku ile alionyesha, kwa sababu nilipomuuliza na mahusiano akasema hebu niache. Hiyo inaonyesha kwamba huyu mwanamke yuko single. Kwa kuna trekta nje. Siku ni imeenda, kuna gesi ilikuwa imeisha. Okay. Chombo cha moto ni hicho kimoja tu, labda na jiko la mkaa. Kwa hiyo nenda kamwambie kuna mtumishi wa serikali yuko pale anakuita. Poa poa. Nimesemaje? Mtumishi wa serikali anakuita. Anafanyaje? Anakuita. Mwambie aje hapa. Njoo. Sasa sikiza. Shilingi 500 upate nguvu za kupanda milima hapa. Nimekwambiaje? Mtumishi wa serikali anakuita. Usimwambie mtu wa sensa. Sawa sawa. Usimwambie karani wa sensa. Ndiyo. Wanajua hatuna hela sasa hivi, sensa imeisha. Atakataa kuja hapa. Mwambie mtumishi wa serikali. Unaelewa wewe, sio uende useme huko ni watu wa sensa, maana unachelewa. Sema mtumishi wa serikali. Sema kitengo gani? Mwambie tu serikalini, vitengo viko vingi. Mimi ndio nitakuja kumpa kitengo changu hapa. Sensa achana nayo. Haya mavazi asikudanganye. Sawa sawa. Huwezi jua. Nimekwambiaje mtumishi wa? Mtumishi wa serikali. Haya, unaenda huko naimba. Mtumishi wa serikali. Sasa sikia ndugu yangu. Hapa ni kusaidiana. Kama mwaka. Mbona kama huko hapa? Ah bwana wewe ujue hapa nawaza mbali kwa sababu naona kama vile yani mwenzangu ushaopoa. Ah okay sawa. Tunasaidiana kama mwaka jana. Kama ambavyo nilimpata Stella kipindi kile. Kama ambavyo tulimpata vile ndio tunafanya na mchakato. Tulimpata, ulimpata wewe. Bwana mbona unapenda kujichanganya? Ah okay okay. Mambo ya uzinzi niachie mimi. Nilimpata basi tufanye. Wewe si unataka kuwa upande wangu. Wanaume ni kusaidiana. Ah ni mambo madogo. Kama mimi mwenyewe nakusaidia kwa akija wewe njoo. Fanya kama unaanilie. Kama ulivyofanya utundu wako, mimi najua wewe. Nitoke afu nikija nikujaze zio. Nikusaidiana tu kwenye uzinzi na mambo mengine yaendelee. Sawa. Najua uwezi kunipa hela, lakini kwenye vitu kama hivi unaweza kujitoa. Sawa. Afu toa. No. Yeah. Toa hiyo basi. Poa. Mambo. Sawa.
Samani. Hivi amna mkaka yote ulimkuta hapa kabla ya wewe? Hamna, ni mimi tu niko hapa. Kuna mtu kamtuma kaka mmoja hivi nyumbani. Akasema kuna mtu yupo hapa. Mtumishi wa serikali. Eh? Ndio mimi hapa. Wewe mtumishi gani? Haya mavazi ni kishukua bina maana vyote uvitambui. Simlisha pita nyumbani mkanihesabu, kuna kingine? Ah, tunazungumzia utumishi. Ha! Mkuu kwema? Kwema, habari. Safi, dada habari sasa hivi? Salamu. Eh bwana, afu unalinga wewe, unalinga. Yaani kwa sababu ni kiongozi. Watu wako wanachukua hela kule za chai, afu yaani una hata time. Wewe bwana, hiyo nafasi naitaka na si mtufanyie mpango bwana. Kwa sababu yani umefika ameuliza, "Nye, eti sisi tunafokewa ndugu yangu na yule jamaa yule mweusi aliyoko makomati, yule kiongozi wenu yuko wapi?" Nikamwambia yuko nje hapa naongea na waziri mkuu. Si mlikuwa naye pale nyuma? Vipi ndugu wangu, mtufanyieni mpango, nyewe mnaongea na watu wakubwa. Haina shida ndugu. Ni mambo madogo hayo kwa sababu uko upande wangu. Kesho ukija pale ofisini tutaweka sawa. Eti eh? Wewe uliona pale waziri wa mipango naongea naye? Ndio nafanya mipango. Ah, sawa bwana, mtu saidie bwana ndugu wangu. Ila naomba nisamee tu, era ya chai nimekuchukulia. Lakini wamenipa nusu, wakasema nyingine watakuwekea kwenye akaunti. Ila Philibet. Philibet ndo anatoa hela. Eh. Sasa kwa nini amekupa wakati mimi najua kuna sehemu anaweka? Mimi ndo maana sina haraka nayo kuichukua, najua naipata tu. Kwa nani? Nishikapi amekupa? Naiomba. Hii 70,000. 70,000. Kasema nusu nyingine eti ya chai watakuwekea kwenye akaunti. Yaani ya chai ndugu yangu napewa mara mbili nusu na ngio kwenye account. Ni mambo tu ya kawaida. Mwenyewe ukiwa kwenye system. Tunaita system. Yeah. Ah, alafu nimesikia eti kuna kikao ndugu yangu kule Ikulu eti mnataka kwenda, naomba kwa uniombe. Okay. Mimi rahisi anifahamu. Sasa tutaongea hata kesho. Sasa hivi nipo namalizana hapa ili tuweke mambo sawa. Kesho nimeharibu. Nisamee. Nisamee mimi kiongozi mdogo. Sikia kesho. Kesho? Alafu hata hiyo kwenye kikao unaweza tukamuona ukamuona, inategemeana na situation ya leo. Ah, sawa. Ila hongera sana kiongozi. Bana tutafutieni sisi wadogo wadogo tuliomaliza muda mtuweke sehemu. Usijali bana. Nisijali. Yeah. Ah, sana mpaka najua hapa hivi nenda. Sisi niende, na niende huko. Ulikuwa umetoka huko. Ngoja nirudi. Ah, asante. Na nili kijana wangu. Afu kama ambavyo umeona kesho tuna sehemu tabidi tuende. Na mimi sitaki nizungumze mengi kwa sababu unajua sisi viongozi tuna mambo mengi. Nikitoka hapa kuna sehemu napitia. Na hiyo sehemu nataka tuende wote ukaangalie maisha, kama kuna nafasi unaweza kaitumia. Unaweza ukanichukulia hivi lakini mimi ni mtu mkubwa na sitaki kuzungumza cheo changu kwa sababu vitu vingine vinajieleza. Kwa hiyo kama uko tayari na nafasi ni yako. Iko wazi. Kubali au kataa. Lakini mimi sitamani tufike huko kwenye kukataa kwa sababu sisi ni binadamu. Tunaweza tukaongea hapa kesho na kesho kutwa tatizo likakupata. Okay. Tufanye hivi, kama uko tayari tuweze kubadilika, tukapita pale mara moja, tukala, tukazungumza. Asa. Yani ili swala sio kufikia mara mbili. Ukikubali tukaenda pale, pale ndo tutaenda kuongea mambo mengi kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi hapa siwezi kusimama kwa muda mrefu na hii eneo kizingatia watu wengi wananifahamu. Kwa hiyo ni namna tu ya wewe kuona hii ni nafasi kuitumia. Hapana, yani mimi sio kwamba. Nani nyumbani mama hayupo. Afu mimi naishi na wadogo zangu wawili. Kwa hiyo wananitegemea mimi. Okay. Kwa hiyo nikiondoka pale bila kuacha chochote na kama vile sijafanya vizuri. Sasa hii hapa tunaweza kuhesabu hapa afu. Yote. Yeah, usiogope. Mama madogo haya. Imezidi. Yeah, basi nayo kawaachie watoto pale ili tumalize. Maana yake hapo naweza kukata siku mbili, siku moja nategemeana na situation hiyo. Asante. Nakuje. Dakika moja nakusubiri. Leo leo tuna game. Leta mzungu. Sema nini? Umetisha sana. Wewe ndio umetisha bwana. Zile leo ulivoleta pale namna. Mwendo si ule ule lakini. Upi? Sasa sikiza, huyu hapa sitaki kama mwaka jana. Tena? Sasa uwe subiri mambo yetu kesho. Huyu hapa ni leo mimi na mimi. Wewe kama vipi, wewe tu pale home karekebisha mambo fresh. Mbona tushazoeshana bana mambo ya mtu? Inategemeana na mwanamke Steve, unaangalia sura. Ha? Mtumishi mwenzangu. Kwa sababu hiki ambacho naenda kukifanya leo ni hatari.
wewe katandike kitanda, afu na ile dawa yetu ile weke sehemu nzuri, mziki, weka ile flash ya mziki ambao wa wish. Usipende kila siku tufanye mambo haya, eh? Wewe kesho ndo tamu yako, leo ni achie nipige peke yangu. Afu usipende, angalia siku, leo Jumatatu, Jumatatu sio siku ya mtungo ndugu yangu. Eh? Ah, okay, sasa sikia, nakupa ofa. Mimi napiga, nikichoka jioni njoo au kaa pale kwenye kitanda. Nikizima taa pap, ujue ndo tayari zamu yako. Siaribu. Wewe mbona kuachiaga mambo kibao leo Jumatatu? Jumatatu. Eh? Huyo demo leo niachie. Angalia nyuma. Ah, basi nikizima taa nitakuita. Angalia nyuma.